Singer Bahati has once again set the internet on fire. This is after he shared a photo and a video of him with his wife Diana Marua that has gone viral on different social media pages. According to the video Bahati shared through his Instagram account, Bahati was having some good time with his wife Diana Marua at unknown area. Surprisingly, what attracted the attention of many Kenyans on this post is after his fellow musician Akothe went direct to the comment section and commented, "Mnafanya nimrudie ex wangu, mtaachana tu." This comment of Akothe is currently rotating on different social media pages, whereby it's sparking a lot of reactions. Kule upande wa comments tulikuja kuona fans wakiweza kumtupia maswali Akothe concerning her comment, while others were making fun reactions at the same time. Okay, huyu mmoja kwa majina ya Chris alienda akisema, "Wa Akothe, na wewe inakuasha na wapi? Pilipili usioitafuna hujamwambia poa." Mwingine anaitwa Jacqueline alienda akisema, "Aki hajaambiwa poa." Huyu Chris alikoment tena akisema, "Jamani Akothe, unatoa wapi nguvu ya kuwaombea wenzako mabaya?" Thank you.